waangalizi wa tukufu wa Heri Dau la Tropic FM, nyi wandwikaonga mdunga we matangazo ya Heri Dau la Tropic FM, tosa na salamu do zahanyu gari mbushiri yaoni khairi na salama na amani gari johu zamba huka kozi johu jazi joka sirini kozi johu tataya sojo kadhahir ze mikro za Tropic FM gazi pepe yao asi hazi hauhusishi wari hauhadile lazimu rimike ni ze haki za kibinadamu gari jihunrao hunu hotel ritaji ha mara ya bili borso handarambe le moroni osonima ye tukuf ali mamedi kao mwana muhambu mwana puar mali jiji la mjwaezi mwana wa heparti chua ikao ujoko hanza ya onisani ye kimanganga rujuhamba droit de réponse ya hena mwana nya ikao hapuha haruma le bavu la hambu minuhu de ani de mwana nyasi ali ani kao ngarjuhu mtekeleza banu ali mamedi kuchuchibu ye ma suala rijohu musisa nizoeo ya fikiri droit de réponse ya he charge wa he communication Abdul Wahhab Abdul Wazir yaya mba holiho hafanya ani yeye ngujonisa hedi hafanyika ila minimis hau onisa ukakawati mrubaniha Colonel Azali Asmani Osonima uandwikao ngwarema we daula anima opoza hamwendo hamjitwalio habiswara harongo njema mwana nyasi kajaziona mafaka gujo jibu ya masuala ikao ndio rijoko muzisa banu na yeye rasalamu wa komori wa wishie geri njarumu mpango hatu Wa alaykum salam wana nyasi Ali Mohamed kao uchihundo harumu mfuli wa he parti chua mwana mkomor gasina tsihu mbili banu ndandaru mwana nyuho mwana nyasi rimheshimu haonesa makalma yanu labda kasuhujibia labda muzono kaha hende kor hauye kisiasa uchojibu je upande wa hongo jibu hau delejele zola hau kwezi watu kufwa komori mwanama mesele mer nesu kubari kiza ndaniga mweshwe marahata watu kufwa nika oleo haukari humuona hana hari humuona abo wakati lazimuru lazimuru wanani hauka de baharifu sha muda mwingi ni wakati micho banga muparo jeri unanibavi sha leo mbeseli naombiwa leo mbeseli naombiwa na mimi kamko beshule marhaba nchi ebenge wakati huo na fuku wa siasa wa ima wanadamu yeu fikiri kaya ile fuku lili jahenda kasina mahamitsano rangule kumbi na 2019 la fanywa ni asmana zali no rohai la jiri ya sati bizima mitano mwanzo ndiye tsahi mahamitsano ya saya ya enjeze ojubaye mahaya fanya 2016 atawa wakati huo rikada sini mwana nyasi mwanama ikamu josuti no mbeba nesule beru kaya bilu hadi alu asiri wana mwanama au kaya mwana nyamru sidokazo la mbanzi manena hii au kaya unanya uja au kaya mbadahe almarhumu alwaziri na mzee wangu almarhumu Muhammad Mrujae yazalihani homjini juma shongo waishi bushini bazimba rangu totoni hata wajewa huyo hata jaririthi una na huo na mimi mwana mabili wake wa imma wanga zijamba ukaya ndani barini kati sokari za lombanzi mfano na mimi na bilu hadi kanjajo kazo si sawa kadhalika ya kaya changanyi hasababu wa wazee wangu wa imma mwendo uti sawa mwendo uti sawa ngine namna nafikiri ukisiasa ngine namna nifikiri wa imma zenu ya zamba kazasta iki yani ka lo habisi shia kwa muhoji kuhusu ya siasa ilo leo yatendelewa ni mwana nyazukiwahi Usmana Zali
no hajua ha hapua ku hakazatiti akana mafura haba ha doku kazianelea benge tsihutsa ha jibanu njeri rioni sembabi hutuba ya hema nanya ya hema nama abduhabi kao haifanya usikwa juzi dawe naye ya ukaya tsihutuba dunganzia kejadunganzia namnaji bando kejadunga namnaze mana abanuribila mada zinji ani wengo falki ndaba ukahoni sauka wandu kangwa rema colonel azali asuma kwati naze capacité kwati ne bagari ya iman mwendo mkayo hombali wensi kwa jamuona kwa naoporomona ani ndizo au hindi wanuma na maswahili wa komori odode wa siasa ngam chito buhari kama mwa siasa jumkin shakinga wande yao wa imbe kangwa nde yao wa johunde ya hidwa kosho udesi Tide shahidu wa shikodezi wa nwa siyasa huu. Aukaya, swahira musubitini wambie, ekandu kwa nde yao mimi Ali Muhammadi, wuhunde ya ukaya vanu kujaparo duwa wa rumao. Yende heli mkodezi wa. Shanjaparo dezi wa ukaya, evanu wewe, otsodo hele ya henezi ili yo, baike kujasimushia. Alhamdulillah, shukura nga mshukuri yo. Aukaya shahidu wa mkodezi wa, shosude shahidu wa imanama Abduluhadi ya kodezi wa. Ewa. Ushoside shahidu umadi msaidi ya kodeziwa. Ushoside shahidu basi mwaju ya kodeziwa. Ushoside shahidu jayama da shafi ya kodeziwa. Sina ushida ni waze ekipu mana ijofanya ekipu ya mpira isetera ire mpira. Shai konsei privi wa charge wa komunikasyo wa hele juma la mawakala mtukufu Abduluhabi Abdulwazir awoni saukaya awe wawo mana Mahami tanu ya kautuma urema Colonel Azal Asmani Haribala hatawa Ani hawe wao ni sakaa Ubanu zamba ubanu haba inu hajana tauba Kufungu unu kabo hatawa Mr. Lomer Abduluhabi hambe na mnaila ili wa kumori wa elewe Na ukabati hii namna wa kumori wa kumori Na mnaje Halazimu ya mbeukaya Silemewa na uka opposition Zundi za Abduluhabi halazimu ya mbiwa kumori Osuwe kawenda angara ya Sumanazali Harumale bangwela la hetera ya mtuje. Hakaula zimu ya mbeukati lemewa huka opposition kamudu nangare mbaezi yomjini, misterehi. Baezi hawezi. Baezi. Ha? Hakabe solomeri ya mtu hambi. Hamada heli ya zamba, Abduluhabi wali waziri, haka yendese. Wakati ya kana Muhammadi takimu ya zimu kujumrehemu. Haruha yendese. Kajaruha yendese, haja hengara mwishimiwa. Raisi mzamani wa hali baraza la mawakala Burhani Hamidu wakati wa hezi ya Raisi Sambi. Uye Abduluhabi Abduluwaziri. Abduluhabi Abduluwaziri. Charge wa komunikasyon ya unu mtubala mawakala. Usama kishiliyebo ni wambi yao, baizo nukonazi ya shiro. Naam. Abduluhabi, ayy, Haji Burhani, Raisi mzamani wa hali baraza la mawakala, hamnome manama Abduluhabi Abduluwaziri, harumaposto, katudu ntoriyo ria, mfugiri, kanto shilia nai, Duwa Sambi. Aruhai habu. Kada sinae, rikaushangiria metri Mahamudu, wakati wahe wa 2019. Ayamadi, kakata kaushangiria metri Mahamudu, haka kinyume ni kandidatuli ya Sumanazali. Hajaha baki, Kamali Soifu, ya kamudiru jimla wahe la duwani, kawa ude mdu angamize la duwani, hata isojo hamtu huju hata leo. Hoi. Awi, amuzamono. Hajaha mdenge konseye, Harme direction générale de douane yoka wala ka kutujwa monsieur le maire ka ma directeur kao mamudi regime la idara kao hanaruhusa ya makonseye akaringa Abduluhabi alwazir conseiller ho direction de douane harmezia sumana zalinu odubani yakauroho opposition yendeza hedi angarezinu hasababu u conseiller wa directeur de douane Kamali Seifu yakamikao iro arohaya Kamali Seifu atola directeur hedi waziri Kajambali ya huo o kabine hai minister de finance Abduluhabi alwaziri Hakaraniwa, haintervenewa, haungolewa Hende konseye wa komunikasyon Hujumbe la mawakala Uharumwae raisi Waheli baraza la mawakala ulo leo Wana mustadrani Ikawa wanraji wamba manalala Hamrege konseye wahe komunikasyon hata leo Udo mwanu ya liyo Yapo chikanzani wambi hindi E parkuru yopia Monsieur le maire, yoyibiri haya sababu yesi
kwa Abdulwahabi Hanza Ayezibai. Abdulwahabi? Yeah, Aizla. Utosamihi mdo kababu. Zila ndugu ya kahaba kwa mbukana. Ba mimi, mimi alimuhamadi nuhambi yobanu, sika, risha, sika sishangiri ya Alhaji Johari, mguna mrehemu, damina umartamu na mtahara na wana. Johari hajamba renzatu, riroha renzatu. Harege mshangama na mwamida Abdulwahabi, ura mdugu hamba mjamawe, rimrati renzatu. Karjasa hili, na yoni ya ziraheza. Riroha abu, nenderi baki dola opposition. Rishangira Muhammad Taki Abdul Karimu baada ya Martamu ya shindwa arma 93 ni Abbas Jusu ya njia deuxième tour de Nataki. Rikubali rende Rishangira Taki, Taki ya unrezu Martamu ka ministre, Rijaru nuka Taki ka sulbali hili ya stahiki. Rimambia Martamu ya lawe hermezi ya Taki, Martamu hara, nga posira fanya demisyo renda zatu mingoni mwao marehemu mfajuhu. Mingoni mwao nda mi, riroha renzatu. Harmezi ya Taki, uodu wakati, na kawenda na shili ya kisiasa na mine mwana mazuki wangu Muhammad Abdulwahabi rais mzamani wa Heliswa Langazija ridungari kisiasa hata 2008 rijetisamba lishiane ya ni mdu ya keha ya keha ya mwana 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 Banu wangu mreponde ya ni droit de réponse hau ngo daima kalma kawa kaja ujibiwa Mtu reponde akayo ti tobi ya nazalwa niyo sida ujibu wangu Shatika honza ni wanise na mna diskure haifanya guzi Ya kaurenda ti hinu si wanrule kingi menezi hinu ya ukakabati Rangu wa jumuatu wa richende ya kisiasa Azamba Hata hujasisi ya ukakabati mnulo na ubina damu Haumu uwezo hau kapasite na mna wazungu wa duhamba ya wende seko mori inu ikati ya sumanazali ya pa mjuhambi ya kapasite ya sumanazali ya kaza wano hatu hakanga mhula biyo mesele meri mgojenda fanya tabu hisi ranguwezi maraisi wa hensi inu ranguweko mori urenga huru kapasite ya sumanazali ya shinda wano rasi ya hensi inu kura hii utowa roho hau kaindri mjuhambi ya kaza roho asumanazali ya zitoa rangu 2016 kuja 2023 banu zizaidia Zero hoza roha, harumu wakati ya mbada bela kanezi, dena bob denari. Abo mnozi nuhambiye uka wakati huo, zanugosi kazi shiampaka. Ba hii, kazi ya shiampaka hana ya ezi ya sumanazali inu. Nisina ushida ni uwazizi, hau kamba ni uwazizi kamba uwazizi. Zero hoza sumanazali ya zitoa wa harumu ezi ya inu. Ezambe. Yodo bahanu niona ukabdulu wabi hakana haki, shaka jakambenufu, wa ukaya sumanazali, ezi ya hae, ni kapasite hae, hashindio wanrosia sawa hensi inu, harumu huto wa roho. Na hufunga wanru Hai. Hai. Ya wakabla Abdulwahabi kia kapresi Obanu yabo Ya elezo wa kumori wa kumori wa elewe Sabu hame imani ya muwa heda ula fakhama Tarraisa na kitu kuma nazali Kijabu wa mnubo nsijubanu Ya wawewe wawe Na mazo unambie Mr. Lemer Haukaya unsilu wakati wa 1970 Na kausalo Shaga si wakati wa ustarabu Ikao baike wa Faransa yuhu wakaya Ngojwezi vira kumori haba hara Hana sirienshova Unambie, hei namna ujua asumanazali, banungo nzima ya kibinadamu, asumanazali ya hani. Hayo ujua bilo hani. Asumanazali kajaporo renga miyadi, ya itimizi. Amanda hii. Amsuandisa, mwosabijua. Amsuandisa, mwosabijua. Kamasi mwokweli wa hensinu, mwosulemeri, azali ya tumona, hendea konveke sambi, ya muhimili ya 2006, haka elewa, harumu ya kili hae. Ya ukae kasa raisi sambi kajamuhimili ya kanawa sude sana. Asumanazali harumia za tartibu za kibinadamu za ani za kichwai. Chwai ya ubinadamu. Za kichwai, za kichwai. Pia hajidhe mafuu, hajitowe ziba, hajirende mnofu mruvu. Sambi haelewa hamuhimilia. Kabajabira maha, rifanya maha, dasina asumanazali. Kabamba atisha. Rifanya maha. Yoni wananazone shelezizi. Wananyasi, waheserse, ikau wafu, wafu maha kume. Wadugo hibi ya ziza waka wafanya mahakume ya opozisyo, wafanya mahamitsanu ya isambi, wafanya mahamitsanu ya kilidu. Ya bodo hibi ya ziza waka kama singe nao, sisijua risari shili ya kume na mirarunga rendao. Hawkarifanya mahamitsanu ya kilidu, rifanya mahamfukari ya zali, unuma hafukari ya rangwa sumana zali ya rangi ya zilisezi. Ya bodo washindi haruma opozisyo sijua, wasijodo hibi ya ziza. Gamteneo hao. Gariteneo hatama. Wanga nisirika na mdo waezi. Baiba rungo hiyo sobi ya ziza, rifanya mahakume. Sisanga sarumu mahakume na wararunga rendao. Alimamete. Gawo siri kanga bjoru maezi inu tena. Mana nga mwanu wa hezi ya fakhama tarraisi. Nwanu wa hezi erse. Wamba bahi kalina wala.
Monsieur le maire. Ah, kakleirban o solomo wa komori wa. Utsame don rosese, wa rosese. Wo heza le jimbo chefo ho ya heza asumana zali. Ewa. Mtsu amini ukaya. Asumana zali ha parole nga mikro. Yamba hutuba raheja vumwetu. E balongo chefo na bala. Asumana zali le ne hai, le ne hikuma utsoni ya ukaya. E juwa inu na sambido ani kayesi, wanu do ajuntu. Sabu kabenze livumulo le juwa yo. Ah, justoma ni kwa e kafungwa yo juwa hamba. Si juwa si hasa. Justoma ni bani nambia kama ya shisa ni mwezwa nawe. Justoma ila yo de mana ko kujo samihi ye karengeza mikro watu si hanza rudo livumbua bambi na lakini yo kekari livumbua leka kama kilo bana walio. Ah, hata amezuri amezani kama ula mnani na sofra wa hewa lai huja. Ikatwe shajwa livumbula. Amina lakini. Aka ukasula lasu wa sababu ni wandwa daula haki. Panuwe mdua daula haki tena, baanda we mparti za we mparti tuwa. Exacto, mdua daula haki. Akabaru mbu soi, kasina makubumanyo, ya siya sarifanyo wazi wazima hawa nimbwa na hiyo. Kasina wananya soi yodese, watudore muhada yiswali. Kasina wananya suwa mu daula ya haki, kasina wananya suwa mdazi wa hirumbi, kasina MDCT ya mwali, kasina makubumanyo menji kawo, kasina wazi wazima. Kasina shuwa, kasu obijeti sanga yeri wa nimbwa na hiyo. Mana wangazi wamba ukaya, kono mzima kono mekoti. Yo wasio watu ni kama na nyasi charge wa communication ya harmale chumba la mabakala Abdul Wahab alwazir Henry ukaya rectifie makalima ya yamba hauo mwendo sinduo wa siasa hindi ngongo hindi watu mbiki nsina umu ambia rectifie chaso njumo shelezize ya manama nime shelezize ukaya ligarlahe na kirazi ukaya inu kongo ha akumori le garla heli rende yende hababa akaya inuti ha ani inuti ha le boswahili mbiya kamba ndongo ende adambiwa ka bali mama wala swahili hamba jao shahaba heli mbiya za ndongo mbiya zamba ngasibakio archive so kweli wakumori kwa tuheshele sisi shabege ngamina yakini ukaya enzi asumana zali itsohule banu ngejoka sabahani hi yabo mwana Abdul Wahab kana ustahamili ya baki opposition yo mna akini busai ayi kuranti mana Abdul Wahab kana ustahimili ya baki opposition kama mna akini kama ulavi vanu ngatuka na muonga mjungu jwa bazini wali mama anabia zole moroni okaibi si ono mazuki wahe kawa hambure kawa hensinu waruma enzi banu sena walona mwaye hanaye ikangwana nyumba wa wajirisa haungwa mafusioneri wali wao kwa sijawami wakana ezi wa ihama pesa walona mwaye wa joshi na wazirumie wetina kawa bala mchele wa himila sumana zani bahie mswa hili ikawe hili ya juzi ya mili uswai siswale hili juma shongo hawa kawdo wanabuza mbaba hangu nao mbaba hangu ya nza hapu hajuma shongo mzaza hangu wakumjwa ezi mwaja hili ya mbaba hangu ya nza ya hakana mzaza hangu hata haitimishiha rimila za mjwa ezi ya abo sibadili ila ada ya kisho ya shikomori ya ukaya ya hili ya hili heji mwiswali uhamba damnu sifanya ukaya ya liheji mihuswali mjwaezi ya tumu tiswali jumwa shongo ukaya ya liheji mbaba hangu hala la mjwaezi mihuswali ya liheji mjwaezi sendebo ukaburi jute mihuswali kato bahizi swali hili ya tumu umjini jumwa heri mbaba hangu baada tuhamba kasi badilize hii si jadahoni ya mwanike mihono haidi malahumi mwani mwangu za mbaba hangu si hundu wabu la ortese amangaliyo wala kaya eteleyo njaparo ibuli ya hudahoni hangu kemela hizo hindi msijo paro na sumana zali hao tisha nukuzahe zangwa ya mwenye paro bule ortese harumetele hao bahisi jada honi suruwa bule ortese ngwangwale hili ya bobo mga hiwenza wanru waheko mwori wahele jamfi waka uswali msuji sihundu bo swahili e makadru wahehambu na wasaya wala liko waka uswali hula bahisi hundu makadru wahambu watukada una sumana zali wakada una harumetele 2000 wa mshawa wa ingarazi zinraji wa ruma mahamitanu daona wananyao reka ikililu reka mwini wakawele hamkata jungu huo badani hasuma na zani hai yoto faraezi bali mhama yabo bali mhama kuzi ya kikiso seno goizo wakawandazi hawa kawabeshe yode mana marangu bali mhamadi wakawandazi hawa kawabeshe wa hedaula wa mhono wa hidi wakawafanya wandazi paske wakawele hamkata jungu na chayi wakawele shwa kumori wakawuswali si waone hema tuangu yamu ebenge buswahili yili mana shukuri yao imazuki wangu wahambu warumaezi dauna wananya hakawuru binadamu dinyite buswahili ila wazungu wadunghaba dinyite eshikomori shababu binadamu ubinadamu unuko hulu wadukani
ولو نمدو كاريفي او كان جمريفي جوكا عبد الوهاب يهلو في نمزال وزيري اكاكوا تسمد واشاو ياكو جيستهي هرمنسي ينو يزيدم اتنا من الزوحان قوى الوزير ها شاو نمدو كاريفي ونو مرجينيكا وبنادامو نبديني سي مرجينيكا سيدي كاوتا كرافاتي mana hizo hizo hunu hizo maluka niho ngojo jondo hule kravat utie au hule costume utie shau binadamu yanu hunu jistay maudu ujwe ujwe urongo da kanga wale bali hapo washirizi wanzani mlungo wa matangazo ya hele daula tropic fm yanu kamwe yabanu na mpartage emission ya watu amadu ana nyasi wa ikao si urumishia haku na habari za komor habari za komor mshukuri yaoni habari za komor ikaunga aminiu kamingo ni maza sheni nyitukufu Chaîne Libre de Comor, Comor Info, Facebook FM, Kango Jinro Paris. Nam partage mission à toi, Kaya, Siwamba. Kozi Jo Huja, Zijo Kassirini. Kozi Jo Tataya, Sojo Kabahir. C'est micro za Tropic FM, Gazi Pepeao. Ase Azia ou Hussi, Shiwari, Wadile. L'avenir mécanisé Hakiza Kibinadamu. Yem na vacance m'titirin Fanya Harumen Sinu. Comor. Ali Mohamed. Kao timwambia ni kawe mkizi mbeli Esiase huyanza Yapuwa rumale jera Kao siwamba isi wa chai hangu Haba katumre bonde Emananya Uliode makalima ya yamba Shangu wanti aningumo neso Mwendo kao Legari la honga lendo mbiyo Nabaye yeye mtukufu Charge wa komunikasyon ya hunu jumba la mawakala Abdul Wahab al-Wazir Woni sokaya Andriha hatawa Atawe maamitanu na do fikiri ya dore ma Colonel Azali Asumani. Ali Mohamed, uoni soka ya nrabo ekeezi ya Colonel Azali Asumani hisa kana ubaki sa serse shangu jonjio mbabaru balo yesi. Zopi Ali Mohamed uzioni soba. Kasina fazi mbili rujo hitrateba na armada dakika rezie. Ok video ya hatu sika rivende rifanye wakati mwinchi. Gawe sirba ni Mohamed ukaya kamna huenda harumaze voti nyinyi parti jua manange mkinisha uka e jua ngwa uharuma mahadisi garjo finalize hamadeheli nafanya na mine mtukufu ye kaze voti nga zire wao ye hambungo jua inika tafsiri hindi wede ujua na suala ujua unitendeza ujusamihi meselemeri ni rejim babi digo ni mbab tete dakika normal sual ala hedi ni kama stam akawa komori akomori waele wakaimba ndongo yote warumiti ndinyite ubinadamu ni shukurie sina shukurie wananyasi wa hensi kamida mjo shukurie wananyasi hambu wabaki na ndinyite harmo binadamu hao handani kamjo andisa harmo ra isim zamani wa helibar salama wakala bwana burhari hamidi dobi Nduni nivumuwe mwana mazuki wangu Abdullahi Ahmad Mbajini mjini Singani. Nivumuwe mwanama Dr. Ibrahim Asif mjini Mjwezi. Nivumuwe mwanama Ahmad Muhammad Hassani mjini Jumashon. Eba na nivumuwa wano wano hindi. Kusolimeli. Wishia sivumuwa wandu waili wa serse yabo na waili wa tuharmezi hindi. Sivumuwa Dr. Ibrahim Asif zuki wangu. Sivumuwa Ahmad Muhammad Hassani zuki wangu mjumashon. Sivuwa serse waili, sivumbua Burhani Hamidu, na isimzamanu hele baraza la mawakala, sivumbua mwanama Abdullahi Ahmad Mbajini. Ikao, Abdullahi Ahmad kanae sivanu harumudene mwananya mwini baraka wa serisi waili. Nesiyo hisa, hakubali kaharumudese nene mwananya leunga opozisyo, abaki opozisyo fideli nene yata leho. Ninuma hasi, kawa mfukare. Yonde heli ya ubinadamu. Yonde la digiti. Yonde heli ya ubinadamu. Raisi Burhani, Harumuyezi banu haundushe waka raisi, haka hituwa shamili shahida ula kumorini. Hakubalike nzi ya hei hisa. Kajende harumilu wa ni Yasuma Nazali, dakika inganzima, kuya jambalera. Habakina ubiga damu wa henge nge ya hamu. Hata uoneze nguza muhuna juzi aeroporu, edo anzayaro hende anga lezi hilo lae, hazilo aeroporu hata 30 minuti, yaka uroha. Haka enzi inu, kwa tiwa hara waje waka wara tena. Yeye hili yezi ya ufujari, ya diktaturi, yoto kama muhara. Hai ni mdu wa soka bala hawa rosha ya. Waharaje, waharaje onruwa luna mizinga, luna majeshi, kuransi baliba yo. Unu muhara ndao vyoto kanu. Ama zona biebo swahiri bawe manama kakarsibeya, suwa minikar kaza na mahamiji. Uyenshi yezi ya madadala. Wede ambu haka diktaturi vano, ya kanama mnesenezi. Madadala kajaparo kane sekurita za lalo niyo leo. Selo
normal. Nous sommes bien, nous sommes africains. Africains. Nous sommes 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 Swahili amjuhambia hivi. Amjuhambia nani sezo roho asmana zake zitora nguya kati. Ni wambie sezo roho ya sesuali. Ni wambie ya muti. Ni wambie ya salimu kau. Uswahili amwambio amrego wako ni mareme zaidi. Wakumori nguwa una huda na hamu. Wajue za toko watu wala wananyasi wala wakaufa kandani uswahili. Haukaya buswahili. Nituenda hamada shila. Shatuwa roho ndraru za huwa na wahensinu. Kandani. Rango uswahili hata leo. Watu mahakama, siya kijeshi, siya kisivili, ya nanuwa zenogozila. Nga komori nga nanzuri juwe, zenogozaka umanipilewa, hata zende za toifeswa leo prizo, ya hadala ukaya ndaba kandani nga mwanuwa ulindao, ende ya ulo afena mnaila, denu wananyawala, ike hata leo kabati mahakama, siya militeri, siya sivili. Ebe ngei, msina uhambi yeza bapale, ya tiwana moho. Msina uhambi yeza, uandu watole roho, uandu wambazi warmintini. Wanendu watihinu. Izo, Abobo Swahili amutsanganyo hombi ukaya. Ze dosiye zilonziro harumintinu. Za huzingaru wanru wanu ya nchwe zijo wabawuha. Izo kasi za udo baba ata upu mdo pate kwenye chitaye. Amdu habi anzino. E Swahili uparuona. Ndo ukarabaraka. Vwa maana wa daula. Yasi wa dekre hawa arete. Ulo na. Ani ulo apsa harumainti. Ani ulo utu harumainti. Reka wade reka hama kazi ya siya. Matazi ya siya sarika. Hanuko tuka yonzi. Shaka tiyarma yeti. Rilona mahamili na rata imamiraru. Mahamili wanusu rata imamiraru. Imuliri jimla. Wahele da hula hidrokarbiri darusi hamadi. Nge inazetoma naza hidrokarbiri na mwenge na mahamili na rata imamiraru. Kati yarma yeti. Iyo uyo. Asuma naza lingu jojeleza. Usuku heka haba kishiwa. Usiku ya ambe imanasiri. Ukaya ya darusi hamadi. Nge mwade kati mwade. Nge honze. Gasina mahamili wanusu rata imamiraru. Shanga na zetu ama na zahoni de sali dahula itu karibi. Zinu za bari wa komori kwa nzuwa kiumana zi. Chiguna suala maili yao ana dakika. Rizie mpango watu wakango ndao. Na umisa. Na ushukuria wanukawa muhiabanu. Hama Fahad Chabir. Kango jiondopari. Mwana wana mshuangu. Gamu utoso na ubushira khairi. Gamu ndao haruma zevoti. Nini partijua. Hau kamna wenda. Suala lobo sahiri. Ilo ziromba abisha mjo sana. Wanu. Et quand ils ont voté, chassé de 2007 ou 2019, je viens de voter. Je vais vous dire que vous avez dit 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 que vous avez Ma militaire wa jamplika na wakaunji ya harumweze Mitika mjwaezi buswairi Sika thoma na harumwa wa hee kandidaturi ya metri mahamudu Ikawri kari himilia sijua Ando milizofu Siwane na mnama militaire wa jamplika wakaunji ya harumweze Biro devoti na mizinga We influencer zevoti Wafanyo msaja jahula warenge zevoti zile wa basmana zali gongo Na hile oo Wananyasi wa serse buswairi kujarazi Kajavotewa Nishili ye buswairi Wananyasi wa serse wajirihusu Wanikwa jimbo ni mazefu wa hongwa hezao Ukarima kia simaili ya shomoni Ya minyiwa Ni mararu ya mbueni Kampanyari ya nambua Ya wede makia siya togeza sumanazali Ndara isu wa heda ula komori Ani waprofito wa unalijimbo lwa hezao Oi mahamudu wa juona foti jene ya minye makia siya shomoni Ya wede ya shomoni Na mararu ya mbueni kampanyari ya menya Ya wede makia siya ya togeza Bada sumanazali bada ya menyewa Ya wede makia siya tanu Ya togeza sumanazali Ya lora isu wa hensinu Ya wananyasi wa sefengwa hezao lijimbo lwa tale Ebe nge, mwanama misu lume, misu lume. Nge kawa na nyasi, wana sile kinyasi. Mwana mwuti ya kinyasi. Ngari juwa wa suma nazali ya ukaya. Nizu ya mbao oe honywa nisi, nizu ya renda huma zika. Kamina ushida mzeze voti zino. Karjamba gatuhu zizi. Ya mkutujo kabu, ngeabu. Karjamba gatuhu zizi ya ukakasina mzizi. Ima upoza. Gamuhula biyo buswai. Mbiyo wa komori, heli watuko fanya hata. Gamuhula biyo buswai. Zizirewa. Gamuhula biyo buswai. Yoti toreya wana nyasi. Wambangoni wa tahe, voti za unafasia. Siwambio kaya, nkuhungu johamanyu.
rikansi banungari milida wote ikasuma nazali ya johupulilie banukto ya haki ya utongesa shindwaze voti zinu manangu jokaya kashi ndwanizo ngujwezi milida wote ebe kakana upulilie banungo ya banantafu ya utongesa ya shindwaze voti zinu mwamu wamu hakikishu ni hakikishu wako mwote nrudini ambiye ila mba serse wadigo jubilia ziza ukano ambiye shafuwa hao ila mba serse mba haa ama mwihelu ya ukaya ikanga nga votar mwenzinu si wanurishinda naona au kartushinda na serse nga shinda naona ya jeshi ya Komori yodi zikweli sha ya serse ile kanyo shinda futi sha mba serse wii ya manana mbo iso alimuhamadi kuturete ya munga mbo ina mna iyo kuturetifiele kalima kama mbo ina mna iyo iliwe ndi wambie shafuwa hao kanga mbo mdu ya ritorea ya juwa wa ritorea ya mwambi ya super jihadi ya dakine mizinga hukazeru zivotizi jao nishinda nende sinajua au nishinda nende sine opposition wache waone shahamu hula vio kartushinda na serse kartushinda na imba serse hiyo hakangwa juweza juwahuna marhaba shanga nishinda nao na super jihadi nime military marhaba ondo nishinda nao votida sinao ili marabaka leo kazi votizi jao kabati kondisio ya ukaye ma military wabaku kadane karna penda shafimu ya daula saa kubali Azaba. Azaba. Yuhisi. Mwananya salimu wa medika sinada kambili basi. Suwale la bili. Yei kaitoka. Mimi nga muamini kaze voti nga zori. Transparency. Democracy. Haukaya. Baudi ya wakumungu wa fikirika iza hali de zara. Yoke na ukiri. Gazire wao hena mna kandizo nini manzao. Hena mna kandizo komori wanzao. Ye mkomori natamke mduka unduyo ya manzao. Ye hambu ya hatu ujwe ini katafsiri ndi ujwe irongo zaje. Dakambi ili ngerizyo mpangu hatu. Dakambi ili. Do upande wa ye hambu. Lodele suala la baya na baya na mina Abdul Wahab. Marahabu. Kamushukuriyo wakali suala. Na ye hamba ukaya hambu. Nguwa johu lelesa. Kabati ya tambatabu imana wa wanru maratomu. Abu mwana mwana solemeri na ngujarmi hambu. Yedi bafu ya hatu sonsi. Nga muhambiyo. Yabu ntsuhujibu wewe. Yono konga mjojibu. Yono konga mfanyo jawabu. Kesuala wanuzisalolo. Ngamlijibu, shangamlijibu, eyalamba. Abdul Wahab. Ya ukaya, ikakweli mwanama Abdul Wahab. Woyohensu ukaya. Harima omjiwa zahajula hambu. Hata uwasuili salimani hambu. Odobani hambu ya rudia. Woyohensu ukaya, asumanazali, nwanrohae kwa juhulele sarma voti. Kangulele so hamande za leza juzi. Yo kabati wani ya tulele za mweti. Leza dobitizofu. Kabati wani ya tulele za kamu juweza jiri. Ima militeri wa jeplike wa renge makilesi wa jaza wa yabirilia wende wa seni. Wanika jaza ha proklame uka suma nazali ya hunda. Ebege. Kako eli mwana mabudu hadi. Yonga mla sude fida. Nga we karibu na suma nazali hama hunde hili wa zambabanu wa mnogozo haishi ya. Hau mustadrani, mshafuwa haho direkte, mkurongoza suma nazali haishia. Na mwambie, ya kerazi, ya vehele jeshi la hensinu, ya warensi osuku ya heze voti za 2023. Ya kerazi, ya wambie, watende hambu. Wabaki, sidi hambu. Apagasa wame kote hambu. Wabaki, wasidi hambu. Lau saulamba. Wabaki, harumaye mabehewa ya hao, damini Abdulu Habiri ke hamburi shindani voti. Ya himiliye kandida wa hezi ya hae wangu ni himiliye kandida opposition reka wa hejuwa, reka wa IPDC, reka au kachomba kanga simazima rishida nevoti harumaze yurni mifanyo siyasa relezo wa hambu relezo wa hambu, haini bula relezo wa hambu riwone, kasuma nazali ngujoleleza harumu hambu hau kandida duho mimiliya ngujoleleza ya kwa yesu wala tiyo, yesu lemer bahablu habi kujikazu kaya hambu hiyo, asuma nazali yonkodeni hae nguhiliazo haijusa wengu mbo hizo ndabu Nguwa boka hizo nrabo? Nya mambo nrabo. Sabuwe, kama nzoro ni sane, bangu wano asumbu bo sahiri, yezi na kuinu mahamitanu, we ashai un, eserse, wandu wa tawala harme mabangwe, wandu wa tawala harme mabangwe, nani mdunda au wa shangirio, shaa, ekai, tuomba juwa, atajuzi okomo, rikana hitima ya raisi sambi ya kauti mizima hasita au mitanu rangu ya rengu anele fujari linu ya mieha wetina mahakama mahakama ya nrabo ya tukawanda ya pangu anea funge raisi sambi na Dr. Salami walimawe manu ataba kutukubali ka kolonel Azali Asman fakhamata raisi ala ankidu Uthman Azali yede muwa ya daula kutumkubali siparo mkubali kutumkubali mesolemeri wede mwanama kutina usiku tihari sikadu zida mina usiku na paro kubali kasumanazali raisi wangu au wahensi
harenge hamvu au kange na mzinga ngembirili yao ewa na miosu kuna jondo shaba hasha humtoa njajobenya ewa njajobenya au kati jomtoa hasiasa habilete shaikana kaelewa kaelewa kwa ripoti za hafu namjikaelewa kwa ripoti za hafu namchoji prepare uji prepare garjudumu garjudumu ambao wakichoma selemeri uka rekade jua rekade frankome ani jumla wa opposition karjala na garjudumu wonsi ni hodani shayonzo wote karazin swambi banu au kaya nganya plan yao ashawe ngo ono kaya wowo maezi wanza za heko morinu pia ngwa ona ruhusa ya ufanyezo wanza wende wa bezen rabo wafanyeze kongreza ushiza hao shayika ito husujua na opposition garjudumu sapanyo janari ya serikali ikaunga rimido mnyizimu na ushukuria sisi Tropic FM au kaini nje mazahaja ngarjo uzamba bapari hani hamachi mjini mjwezi kwa maji yao nga yendo yao ya distribuyelwa haruma libavu la ihambu ya juma panga wa ibalia jana kirasmi daula ikawo msomaji wa he daula humedi msaidie wazir ikawo maji yanu ya dunga nane proje emera ya hekomin ya mwananyasi elamin direkter wa environma wa udo wenye ubalia maji yao wende wa yakaze disi 9 mwa animezi shenda gado distribuye yelo akamwa benze haruma sheisiwa sha lebafu shilaisiwa shiwa sambu kusona kayo siasa yo ndo njema bo mzee na bo ngariomba mnyezi mungu senogezo shilwa nziani zititimi zimezishenda abo hiyo pa usoni mwe daula wasa wanikiwa esonelek wanikiwa anye soneled wasanikiwa le machiao soned ya tenelo ni mananya sisu digulam Ali Mohamed, Monsieur le maire, c'est qu'on rubahati. Ali Mohamed, c'est qu'on rubahati, c'est des hata wa ni majio ya timbwa. Eh ulabo jana kujana. Jana njenda. Aka ya muhalibu Monsieur le maire, miti juhenda wa hanu asumana zali aliyo no wano hai. Tuambia ka hata ortese miti buliyo dawani. Ki hata zenjema bali. Sha izone zone ndio Monsieur le maire. Sambilwa kukaya serikali wa njabo hao. Wandi sore ngema koti ya sio hao evaya wende wajinika. Ni majio ala Mohamed Monsieur le maire. Ya lakajaya wakajawa husu haka Shaa Onrofa ya ukaya armenzi inu Yekawa matalani Gabo wandu wajua sayi wa ONG Lado hamba organizasyonu Guvernmentali hau wandu Ndru matalani ya jasaidiye mji hau bavu Shaika hasali saidiya Mungela zimwe daula rekawa sanga rekawa jasanga Wajewa rengefungu Waonehe armenzi Shedaula udumbaba Shedaula udumbaba hatu Na shirika la ukontrole maji Gwono morone na mnuanrofa Janabo tasi na leo gabondo wa wana hata wasizana sababu maji shabuzo na zono hobi tuone la maji moroni moji maji gabondo wa wana kode mtu asasa sababu maji shabuzo na zono hobi da sturi fanya ukaya lazima bwe maji ya atimbwa ya hunriha yani kwa mwananyasi suudi gulamu mbele shirika la daula wajua endesi ya boba wa profite wa parema kotri hao waje hapo wajua jikaze ka sasa akango ono haini bahanu bafamru rekawa hao ina tikiwa hao watu wanza wende wajonise haini wangetu wambia harba haru mwumi za maulida rawa lalikiwa rako jalalikiwa waka haini bahanu kwa sumanza kengwa u raza hao ratu za hao shahudu walu harume daula hudu walu harume daula shahidi mani wambia uka kama kena opposition watu wangu hinda harume ima sika rende bahanu ratu paru amulabio msulemeri opposition sika rende bahanu ratu paru ukomo uwane maulida sirkali ya kamala geri lalikiwa nchwa amini karijohenda kathalika mwana tupasa wabbe niwa sumi maulida hao juzi kama jabiri na mushkin ya bala jana na leo bala ya bala zaba maulida mbeni ya wea hati ya mimi ya muhambiyo besuwa gamari haa mwateno zise juzi wala lwa hitu wa maha jana rudiri wono jana eri nda ilawi yo wakati ndu wawo ya bala zeno kwa zakaba nu mwendo wano shanga yao mesuwa gamari wanunga mtisole suwa labamu doka rabaraka au kanyebi rwono mwana jana kamso shile anayi wananyasi wa mbeni wende wa rawla hitu wa sababu maulida ya kalabaka bahari waka arete ya sinyi wa ya ukaka batiri husa ya maulida ya mtana shango masini na habo mswaza nireja yukaya ya sirikali wa sumwe ya hao mtana hao mkoja marmiri hao kadani mzizo mtuza shamozo na mbehini wanwe arete hila keja anile wa mesulemeri hatawa hao ka arete wa anile wa arete dekre anile wa dekre bahi arete ili yaka usiniwa yaka utungesa wananyaswa mbeni waralo hitwa kejani lewa taba ha na wo ya maulida nga sumo mtana wanu kwa tanganyi hao wanu ya mbeka sika huzi soka ebezi la tino uomi za kumani uomi ya mbeni wede wale otimba kufuru haude haude de ministru wa hema ali yaka ufanyiliwa isabotajilani ya warimba ha
manyasi masiri wahema ni zabudu. Ha? Wuna tuhani saukaya. Zabudu, sekweli wala teknisi ya wamani. Haka governor wa zantrali, haka mdunga hafu kwa nwenti yenu kajaparu kumuda natashi. Haku? Shangamu hulabu yu especialite ya Asuma Nazari. Ya oze wa binadamu walu harmenti. Asuma Nazari haramu wako mjambeni kwa tu marisha wala kwa tina usikuwa juma shumati manai. Haozo onu wa mbeni, wanoza hundra karihila. Wanoza hundra wambakia. Kwa tina hindu, kwa tina amba mana umjini. Ulade mbu wae mji ya kahu, ya kanamu. Matinye, wako binadamu, ya kausine hilo mji mbeni. Yali hamdani tika. Wanunga baza tozotua, wanutuzi. Uzaburu habala esteri seuda mbeni, harwendo fai kofirato presi. Wasampanyo. Wakati ya umi ujitwa. Hawuka kamshukuriyo wa na mahumja mbeni. Hawuka sijohanza. Enge mruzi siwa mjezalwa. Yanzuwa zalwa ni mingu. Sijokati wa mbo tizalwa mbeni au mkazi. Shama mnuka uzisiwa. Sizalwa mjua zina jumashongo. Na minga mshukuriyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa shizwa nzeo leo la Tropic FM kwa shukuri yao wali mamedi kao wali mambru wa ipartichua afanya atura de reposo sonima mtukufu Abdul Wahabi Abdul Waziri ikao conseiller wa recharge wa communication ikao haujuma la mamakala la hamramba la chanelo ni mheshimiwa Mustadrak Ali Mohamed hapo ha mjini Mjwezi akaureponde mananya po mjini Mitsuje hasiasa kiunyanya he Adam woni sokaya aonesa hauraji ukaya ni mwaida ule kakweli za uvoti na kubali elechish na kumo jia armaze la kazera ba kaba na hukamba tangu Ali Mohamed ahakikisha ukaya ndizo ya hambu ya kianga balo nzo baro avoti ikawo ndizo uwa kumo razi utajia uwechi kwa na ule lesa parti serse kinyume nizo mananyasi mtukufu ya hama Ali Mohamed uonisho ukaya mananyasi Abdul Wahab Abdul Wazir ikawo charge wa communication ya hele chumba la mawakala kezi ya Colonel Azali Asmani izia iratebanu kwa jahunda ze voti hau kwa tuwa puvari ujorudi angali mbaba hanu ikao lubalo hezi hazi hakikisha emwananya na singar tosao na umbushirani kheri na salama na amani rumabia nukangenyao kozi joja zijo kasirini kozi johu tataya sojo kathahir ze mikronga zipepe yao asihazi hau husi shiwari hau hadile lathmuri mikeni ze haki za kibinadamu ma salama ngarjo.